msaada kwa sio na msaada, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Paza tu sauti yako, mwambie Bwana, hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe ni Mungu mwenye nguvu, hakika wewe ni mweza wa yote, hakika wewe ni muumba wa mbingu na nchi. Niko hapa kukubariki, niko hapa kukuinua, niko hapa kukushukuru, niko hapa kukutukuza, niko hapa kusema asante kwako jemedari wa vita. Asante Mungu mwenye uweza, asante usilinganishwa na chochote, asante usifananishwa na yoyote. Ninakubariki Yesu na kukuinua mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haribori koriasika yeke shekeri masika rabasia hori karabasekete masika. Mungu ushuka katika sifa, katikati ya kumtukuza Bwana, katikati ya kumwambia Mungu asante. Kuna mavazi yanavuliwa katikati ya kumwambia Mungu asante. Kuna mavazi yanakuachia, kuna mavazi yanachanika, kuna mavazi ya giza yanateketea katikati ya kumtukuza Bwana, katikati ya kumtukuza Bwana. Kuna ushindi unatokea mbele yako, kuna ushindi unatokea mbele yako. Mwambie Bwana asante, asante kwa kunipa neema ya kumiliki kila kitu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye Mungu ndiye alikuwa kumiliki vitu vyote chini ya uso wa dunia. Mwambie Bwana asante, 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 maana umeniumba nitawale na kumiliki, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa sababu mimi ni mmiliki, ninakushukuru kwa sababu mimi ni mtawala chini ya uso wa dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Baba, umenipa kumiliki nchi, umenipa kutawala nchi. Ninakushukuru Yehova, ninakushukuru Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu nakubariki na kukutukuza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, pokea sifa na heshima, maana hakika wewe ni Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, sante mfalme wa wafalme. Katika uwepo huo huo, shuka kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, maana neno lake linasema katika Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, hakika nitasikia kutoka mbinguni. Basi wewe ni mmoja ambao Mungu amekupa neema katikati ya ukombozi wa ardhi. Shuka kwa unyenyekevu ukiomba rehema. Shuka kwa unyenyekevu ukiomba uponyaji kwa njia ya damu ya Yesu. Ardhi zina masikio, ardhi zinasemeshwa. Wako watu waliokufunga kwa ardhi yako tu. Wako watu wamekufunga usipige hatua kwa sababu ya ardhi yako. Lakini saa hii ita damu ya Yesu Kristo, omba rehema. Kumbuka Mungu anasema ukijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuziacha njia mbaya. Yawezekana kabisa maagano haya yamekutesa kwa muda mrefu. Yawezekana umefungwa kwenye maagano mbalimbali, lakini leo wenzako wametumia silaha mbalimbali. Wengine walitumia sadaka, wengine walitumia mbuzi, walitumia ng'ombe, wakakufunga, wakamwaga damu kwenye ardhi, wakaisemesha hiyo ardhi ya kwamba mtu huyu asifanikiwe, ya kwamba huyu mtu asizae matunda, ya kwamba huyu mtu awe laana, ya kwamba huyu mtu awe laana kwenye ukoo, kuanzia ukoo. Saa hii simama mbele za Bwana, mwambie Mungu ulicho nacho ni neno lako, ya kwamba nikishuka na kunyenyekea wewe utaponya nchi. Ponya nchi. Nchi ni ardhi. Bwana alipotamka nchi amemaanisha ardhi. Saa hii mwambie Mungu, naita damu yako juu ya ardhi hii. Baba, iponye ardhi yangu. Mwambie Mungu wa rehema, achilia rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunasimama mbele zako kwa rehema na toba kwa ajili ya ardhi uliotupatia Bwana, kuimiliki na kuitawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunatambua kwamba Bwana ardhi ina masikio. Hata sasa tunapoomba rehema mbele zako, tunapoisemesha na kutii damu yako juu ya ardhi, hakika yake damu yako itapita huko na itatakasa ardhi, itakomboa ardhi, itaponya nchi yangu ulionipa wewe Bwana Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, yuko mama huyu, ardhi yake imekuwa haimzalii matunda, imekuwa ardhi ya mauti, imekuwa ardhi ya magonjwa, imekuwa ardhi ya
iliyokataliwa, imekuwa ardhi ambayo imeleta taabu na mateso mengi, lakini saa hii Mungu tumetambua ya kwamba yuko mtu ametenda dhambi. Yawezekana ni babu wa mababu, yawezekana ni yule ambaye amemilikisha ardhi hii, yawezekana ni yule aliyemuuzia. Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako saa hii, ninaungama na kutubu Bwana kwa niaba ya eneo lolote ambalo tulifanyika kwenye ardhi hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, iponye ardhi hii kwa damu yako Yesu Kristo. Ponya ardhi hii, ponya ardhi yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati walitamka ya kwamba kwenye ardhi hakuna kuzaa, kwenye ardhi hakuna kuishi, kwenye ardhi hakuna kufanikiwa, kwenye ardhi, lakini saa hii Mungu wa rehema, ninanyenyekea mbele zako Bwana, ninanyenyekea mbele zako Mungu, nikimaanisha kutubu kwa niaba ya ardhi hii, kwa niaba ya yule aliyekuwa ameifunga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, umenipa kwa makusudi maalumu. Ulijua ya kwamba nitakuita, utaniitikia, maana umesema ombeni lote kwa jina langu na mimi nitawatendea. Mungu wa rehema, achilia damu yako, ponya ardhi hii, ponya ardhi hii, ponya nchi yangu Bwana, ponya mfalme wa falme, maana rimbo rimani la maseketeke rima remasika yoribo sheketeke masikata, katika jina la Yesu Kristo. Yeremia akasema aibosha kata maribasikata yokaraba basakarabosia yoribo rimani la masika ribasakatarabosika. Ita damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi, ita damu ya Yesu kwenye hiyo ardhi. Ondoa mapoza kwenye hiyo ardhi kwa njia ya damu ya Yesu. Ondoa laana kwenye ardhi kwa njia ya utakaso. Ondoa hiyo mipaka uliyoweka kwa njia ya ardhi hiyo. Rikaraba shandara masika. Watesi wako wameona njia rahisi ni ardhi yako. Rimondi la masakata yekarapa pasakata yabo oribose kete masika. Tubia oribosa katarabasika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, iponye ardhi yetu, ponye ardhi ya Tanzania, ponye ardhi ya Tanzania, ikanizalie matunda kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, na si rehema zako orilima siko robo sakata yekarama sekarabosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba wangu wa mbinguni, achilia damu yako, achilia damu yako Bwana. Orikaraba seketeke masikata yekaraba basakata yekariba sekete masika oyambora basakata riposhe keteke pasakata yekarapa pasekata kabasika yekarapa pasakata. Bwana akakwambia yalithi kakuzalie matunda oribosha tamaseka, lakini baada ya dhambi orimandira masekete masika yekarapa papasakata yabosia oribobo sekete kepa rikaramandori basika, katika jina la Yesu Kristo. Orimori masikere basika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuinua na kukutukuza kwa ajili ya uwezo wako na nguvu zako. Asante. Baba, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Baba wangu wa mbinguni, sikia sauti ya mtu huyu, sikia watumishi wako Bwana, wananyenyekea mbele zako, wanashuka mbele zako Bwana, wanalitia jina lako, wanaita nguvu ya utakaso, wanaita nguvu ya damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, futa mashtaka yako kwenye ardhi, futa mashtaka ambayo unashtakiwa kwenye ardhi, futa kwa damu yako Yesu Kristo, futa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikaramandira basakarabo oye pasakatara masika oye boshekete basika. Mungu, kama ulivyosema kupitia Kumbukumbu la Torati 12 ule mstari wa kwanza hadi wa 3, Mungu wa neema, Mungu wa rehema, rikarama sekete masika oye basakara basakarabo oripori basakata oye basakata. Ukasema vunjeni kabisa mahali walipokuwa kimiliki miungu, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ardhi ilikuwa inamilikiwa na miungu, hiyo ardhi ambayo ilikuwa anafanya vikao kwa ajili yangu, saa hii ninaisemesha, naita damu ya Yesu Kristo itakasike na kuponywa kwa ajili yangu, takasike na kuponywa kwa ajili ya maisha yangu, takasike na kuponywa kwa ajili ya kizazi changu, takasike na kuponywa kwa ajili ya mafanikio yangu, takasike na kuponywa kwa ajili ya baraka zangu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa Bwana umetuumba kwa sura na mfano wako, lakini ulitumia ardhi kuniumba, hivyo saa hii Bwana narudisha
umiliki wangu kwa njia ya ardhi, na miliki narudisha uhalali wangu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa neema, katika jina la Yesu, naita damu yako Yesu Kristo ili kuivunja miungu yote. Naita damu yako Yesu Kristo ili kuharibu makao ya mizimu, ili kuharibu makao ya maagano umaskini. Kwa damu ya Yesu Kristo yavunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Baba, achilia damu yako. Oh Baba, achilia rehema zako. Oh rikarama sekete masikata yo sharaba sakaraba saka. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu juu udongo, ita damu ya Yesu juu hiyo ardhi, ita damu ya Yesu Kristo. Unatufuatia kwenye ibada hii, oh rimari masekete masika, unaweza tu kupiga magoti ukaisemesha ardhi ya mahali ulipo, itasikia maneno masikio. Oh rimandira masekata ya basikata Hoye mosheke ribasia o rapashata maseketekepa rabo sheke rikarabo sikata yo rabasa kata ya masika oye masakarabo sika. Walipochukua maagano makafara ya wakamwaga kwenye ardhi ikageuka kuwa laana, ardhi ikageuka kuwa laana kwako. Wakasema mtu hatazaa, hutazaa, imetamkiwa hiyo ardhi yako. Lakini saa ita damu ya Yesu Kristo, waambie Bwana, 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 maneno yote yafutike kwa damu ya Yesu. Nafuta kwa rehema na toba Baba, mahali popote ambapo oyetese kete kapasikata rapashata masekata ora masikata. Inua tu kinywa chako, anza kutamkia ardhi. Ardhi inameza watu, kila anayekufa anazikwa kwenye ardhi. Ardhi ina siri kubwa, ardhi ina siri kubwa, ardhi ina siri kubwa, ardhi imebeba siri kubwa. Oh rikaraba sakata yadorobo sekete masika. Wanaotaka uangamie wakikamata ardhi, wakitamkia, wakisemesha umeze mtu huyu, inakumeza hakika. Lakini saa hii umepewa mamlaka na neema, maana Bwana amesema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Leo Bwana amekupa maarifa. Anza kuomba kuita damu ya Yesu. Fungua hivyo vifungo, futa maneno, futa maneno yotamkwa kwenye ardhi. Oh rikaraba saka, futa matamko yotamkwa kule ulikozaliwa, kule ulikokulia. Futa kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu Kristo. Futa matamko yotamkwa kwenye ukoo, ukatajwa jina lako kwenye ile ardhi. Wakasema hataenda mbali, hataenda zaidi ya babu yake, hataenda zaidi ya bibi yake, hataenda zaidi ya mama yake, hataenda zaidi ya wajomba, hataenda zaidi ya washangazi. Wakatamka hapo kwenye hiyo ardhi, ukoo. Leo uko kwenye maisha yako, unatafuta maisha lakini mambo hayaendi. Saa hii shuka mahali ulipo, kamata ardhi, mwambie Bwana, hii ardhi naitakasa kwa ajili yangu, naitakasa kwa ajili ya nafsi yangu, naitakasa. Taja na jina lako ya kwamba kuanzia sasa, oh rikaramo nilabasakata, oh Roho wa Bwana nakusaidia, Roho wa Bwana nakusaidia. Oh rikarama saka, fungua moyo wako, ona kile unatamani kitokee kwenye ardhi yako. Ona mauti ya Israeli mahali hapo, ita damu ya Yesu kwa uaminifu. Ona fedha ya Israeli kwenye ardhi yako, futa kwa damu ya Yesu. Ona maagano uko Israeli kwenye ardhi yako, futa kwa damu ya Yesu. Oh rikaraba sakata ya bosheke ribasika. Yes, damu ya Yesu Kristo, damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Vunje maagano yote, vunje madhabahu zote za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hori kota masika ye karabasakata rindo robo seketekepa ye karabashata masika. Bwana, tunatubu kwa niaba ya wamiliki waliomiliki hizo ardhi kabla yetu. Tunasi damu yako Bwana ipite, ivunje maagano yote walioyaacha kwenye ardhi inayoikanyaga, kwenye ardhi inayofanyia kazi, kwenye ardhi inayoishi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Baba rekaramasiki ribashakata ye karabasakata. Tunajua ardhi inasema, tunajua ardhi inazungumza, na saa hii ori karabasikata oye bashakata masika ye karabasakarabasika. Wako watu ambao ori baramaseketeke masika ye karabasakata ya mosia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, aibashakata rabasaka ye korobo seketeri masika, katika jina la Yesu Kristo. Aribasa kataya bosika. Mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa sababu damu yako inatosha kufuta kumbukumbu mbaya kwenye ardhi ambao Bwana tuliungamanishwa huko na watesi na maadui.
Saa hii kwa damu ya Yesu Kristo tunakata rufaa juu ya kila ardhi iliyotamkiwa mabaya. Naita damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Natangaza ushindi kwenye eneo hili kuanzia sasa. Natangaza ushindi kwenye eneo hili kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Natangaza ya kwamba kuanzia sasa damu yako Yesu itanena mema kwenye ardhi hii, kwenye ardhi ulionipatia, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Karimo seketekepa shori masaka. Anza kuita nguvu ya Mungu sasa mahali hapo. Anza kuita nguvu ya Mungu ikatawale. Damu Yesu imekwisha kufuta iko riba sakata, imekwisha kufuta oripori basikata, lakini unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ili wewe umiliki. Unahitaji nguvu ili umiliki. Anza kuita nguvu ya Roho Mtakatifu. Alika nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nipo mbele zako sahihi Bwana. Ninaalika uwepo wako Mungu katikati ya ukombozi huu ambao umeandaa wewe mwenyewe. Ninakualika Mungu na nguvu zako ili kuanza kunipa uhalali tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikala maseketeke basika yasoketeri basikata. Alika nguvu ya Mungu, alika nguvu ya Mungu. Ripasha kata masikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya mwana kondoo. Rikaraba seketeri basika shata maseketekepa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwepo wako mahali hapa Bwana, uwepo wako kwenye ibada hii Mungu, uwepo wako Bwana kwenye ukombozi huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rikarabandorobosekata rapapasakata basika yepasakata. Nguvu ya Roho Mtakatifu na ipite ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ipite ndani yako saa hii. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kuwa na uhalali, pokea nguvu ya kutawala tena, pokea nguvu ya kumiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Simama mahali ulipo. Hori pasi katarabasika kosha tamasikeri basika rabo shekete masika yekarabasaka tarimosia kori koshekete pasika rapasando robo seka taba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oye kashira masakata oye maseketeri masika karibo shekete masika rabasia karibosha tamasika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema kupitia Kumbukumbu la Torati 12, hizi ndizo amri na hukumu mtakazo zifuata kuzifanya katika nchi ni aliyowapa Bwana Mungu aliyowapa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakimiliki miungu ya mataifa mtakayo imiliki juu ya milima mirefu. Saa hii nenda mbele za Mungu, vunja miungu yote ambayo iliwahi kumiliki maisha yako, iliwahi kumiliki ardhi yako, kwa maana ya kwamba hiyo miungu iliyomiliki wakati huo ili kuunganisha wewe kwenye maagano. Huwezi kwenda kupiga hatua, lakini saa hii